Leo nimeamka na kitabu cha Mathayo sura ya 7. Ninapata mshangao mkubwa sana kuhusu namna ambavyo Yesu alikuwa anazungumza. Na mwisho wa kitabu hiki cha Mathayo sura ya 7, hata waliokuwa wakimsikiliza walipata hofu, walipata mshangao kwamba mbona anazungumza tofauti na namna ambavyo tumezoea kuwasikia walimu wengi wakizungumza, lakini huyo anazungumza akiwa kama mtu fulani mwenye mamlaka makubwa sana ya juu. Mathayo sura ya 7 ni kitabu ambacho kimenigusa kwa namna fulani ya kipekee ambayo natamani pia na wewe rafiki kikuguse kama namna ambavyo nimeguswa mimi, lakini kwa lengo moja tu, kwamba Mungu atuandae vyema kwa safari ya mbinguni. Nimejitafakari kwa namna ya kipekee sana. Mathayo sura ya 7 mstari wa 23, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Nimekuwa nikitoa huduma ya kujifunza neno la Mungu, lakini nimekuwa nikiona watu wengine pia wakitoa huduma kama hii, kuwafundisha watu wengine habari za Yesu. Lakini kuna wengine ambao Mungu amewapatia karama tofauti zenye nia ya kujenga mwili wa Kristo. Yaani wako wanaoweza kuhubiri, wako wanaoweza kufundisha, wako wanaoweza kuimba, wako waliopatiwa karama ya uponyaji, na wengine wengi wenye kunena kwa lugha za kigeni. Hizi ni karama ambazo Mungu amezigawa kwa watu wake, lakini kwa lengo moja tu, kwamba watu wamuone Kristo. Lakini Mathayo sura ya 7 imenigusa kidogo kwa namna fulani, kwamba kumbe tunaweza tukawa tunafanya huduma nyingi tu, na uzuri, kila mtu ndani ya kanisa kuna karama amepewa, kuna huduma ya kufanya ambayo amepewa na Kristo. Kwa kumbe tunaweza tukawa tunafanya huduma, lakini uhusiano wetu na Mungu ukawa ni sifuri. Jambo ambalo limeniumiza. Na hii Mathayo sura ya 7 mstari wa 23, kuna wakati Yesu atakapokuja, natoa mfano kwamba wakati mwenye nyumba atakapokuwa ameifunga ile milango, lakini kabla ya kuifunga hapa, kuna watu wataeleza, mbona sisi tuko nje na tulitoa pepo kwa jina lako, lakini tuliwaponya wagonjwa kwa jina lako, tulihubiri na kulitangaza sana jina lako, tulifundisha watu habari zako, mbona tuko nje? Yesu atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Nikapata swali, hivi kumponya mgonjwa ni kutenda uovu? Hapana. Kuwatoa watu mapepo ni kutenda uovu? Hapana. Lakini hapa Kristo anagusa uhusiano wa moja kwa moja kati ya mtu binafsi na kiti cha rehema na Mungu mwenyewe. Hivi ndivyo nilivyo, yaani namna ambavyo ninazungumza na wewe mtazamaji, ndivyo moyo wangu ulivyo, ndivyo kutenda kwangu kunavyoendana na kile ambacho ninakifundisha. Si mimi tu, lakini hata wewe katika karama yako, huenda unaimba vizuri, unafikiri unachokiimba kinafanana na kile ambacho unakitenda kila siku kwenye mazingira ambayo ni tofauti na namna ambavyo karama yako inaweza kufanya kazi. Je, bado Mungu anaweza kuonekana katika maisha yako? Ndani ya daladala, kule barabarani, kazini, ofisini pale, Mungu anaweza kuonekana kweli katika maisha yako? Na nikapata swali, na natamani libaki kuwa swali kwako pia, kwamba hivi ndivyo nilivyo ninavyowafundisha watu kuhusu habari za Yesu? Ndivyo nilivyo katika maisha yangu ya kila siku, nje ya muonekano wangu ambao ninaonekana kwa watu kila siku? Ndivyo nilivyo katika kufundisha kwako, katika kuhubiri kwako, katika kuimba kwako, katika kutoa kwako zaka na sadaka, katika kuitumia vyema karama ambayo Mungu amekupatia? Hivi ndivyo maisha yako halisi yalivyo? Hili ni swali la watu wote ambao tumepatiwa karama za kuwaambia wengine habari za Yesu na kujenga mwili wa Kristo, kwamba kumbe kuna wakati si vyema kuwa daraja, kwa sababu daraja litatumika tu, lenyewe haliungani na wasafiri kuelekea huko ambapo safari inaenda, lakini likishatumika huwa linabaki pale pale, mwisho wa siku linachakaa, linabomoka na linajengwa lingine. Wakati fulani si vyema kuwa daraja,
kwa habari ya wokovu wa maisha yako, lakini pia na watu wengine. Hakikisha unapokuwa daraja, lakini unakuwa daraja linalohamishika. Wasafiri wanapopita, hakikisha unakwenda nao. Niiweke hii katika lugha hiyo ambayo ni ngumu kuitafakari katika akili za kibinadamu, lakini Mungu atusaidie kuelewa. Tusiwe kama wapiga debe pale stendi kwenye daladala, ambao wao hupiga tu debe kwamba gari hii inakwenda mahali fulani, alafu gari inaondoka, wao wanabaki hawaendi. Yesu anataka tutumie karama alizotupatia, lakini uhusiano wetu na yeye uwe wenye nguvu zaidi, kwa sababu kadiri uhusiano wetu na yeye unapokuwa wenye nguvu zaidi, ndipo ambapo karama zinakuwa na kukua na kuongezeka sana. Mungu atubariki sana. Mathayo 7 ikawe maneno yenye amri ndani ya maisha yetu, ili Bwana atuokoe. Katika jina la Yesu, amina.